madarakani. Kidumu Chama cha Mapinduzi jamani. Kutoka madarakani. Usafi oye. Tunawashukuru jamani vijana, wakina baba, wakina mama, mheshimiwa wetu diwani kwa kuandaa jambo hili, watu wa manispaa tufanye usafi. Kama mlivyoona hizi ngazi zote, daraja lote lilikuwa limejaa udongo na uchafu. Lakini mkafanya kazi nzuri. Basi naomba tuendelee kila Jumamosi tuwe tunahamia maeneo mengine ili kata yetu iwe safi. Sisi ya moye. Oye. Vijana naomba mjitokeze kwa wingi kwa sababu tunawategemea. Vijana oye. Oye. Kidumu Chama cha Mapinduzi. Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku nzuri ya leo na kuwashukuru wananchi wote wa kata ya Mbezi Juu, viongozi wa kata, kakangu Juma simuoni sio yuko wapi. Lakini pia wenye viti wote wa serikali za mitaa, watendaji wa serikali za mitaa, bila kuacha kuwataja majina kwa sababu nawafahamu wale ambao wao wanajitokeza mara kwa mara. Dadangu Fatna, asante sana. Lakini pia yupo kakangu Muro, leo amekuja kufanya usafi na mimi, asante sana. Lakini watendaji wote wa mitaa ambao wamefika mahali hapa, nawashukuru sana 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 kwa kujitokeza kuja kufanya usafi na mimi. Na wenye viti wangu wa Chama cha Mapinduzi kuanzia ngazi ya kata mpaka matawi, kakangu Oswald siwezi kuacha kukutaja kwa sababu wewe ni mdau pia, unakuja mara kwa mara kwenye zoezi la usafi. Makatibu, wenye viti wa mashina, vijana, na nimemwona mwenyekiti wangu mpya wa vijana yuko hapa amekuja kufanya usafi na mimi. Lakini pia nisimsahau afisa afya wa katangu ya Mbezi Juu Adam. Nawashukuru sana sana sana. Na mimi niwaombe tuendelee kufanya usafi kwa sababu usafi ni afya, na nyinyi wenyewe mnaona hata eneo letu silimependeza kuwa safi jamani. Kwa hiyo tuendelee kufanya usafi kwenye mazingira yetu, tuendelee kufanya usafi kwenye kata yetu. Tuendelee kumuunga mkono mkuu wa mkoa Amos Makala. Ameshatuambia jamani mpaka ameaminiwa, na ili limekuwa jiji la ngapi kwa usafi? La sita kwa usafi Dar es Salaam. Kwa hiyo tuendelee kufanya usafi, tushike namba moja kwa sababu hakuna linaloshindikana, yote yanawezekana. Kwa hiyo tunawapongeza wote wote. Tumeungana leo wilaya nzima ya manispaa ya Kinondoni. Kila mmoja aligaiwa kitengo chake kuja kusimamia. Yaani kila kata, kila eneo, smart area zote watu wamefanya usafi leo. Mkuu wa wilaya amekuwa akizunguka maeneo tofauti tofauti, kakangu Gondo akiendelea kufanya usafi. Kwa hiyo mimi niseme tu tunawashukuru sana sana kwa kujitokeza. Nisije nikaacha kumtaja dadangu Anifa, mkurugenzi wetu wa manispaa ya Kinondoni, kwa sababu yeye na yeye ni moja ya chachu kwenye zoezi hili, na meya wetu mwenyekiti wangu ambaye ni kakangu Songoro Mnyonge. Nawashukuru sana. Tunaendelea kufanya kazi kama mlivyotuagiza. Sisi ni vijana ambao tuna nguvu na tutaendelea kuchapa kazi. Asante sana. Asanteni sana. Wale ambao nimewasahau jamani, boda boda, siki na nani, wote nawashukuru sana. Asanteni.